kupiga muziki mzuri ya kufundisha na kuelimisha na kumrudisha twende pamoja sana. Hakuna S bila O, S bila O, N bila O. Wengine anasema bila kama foro, sio foro, nikukuta watu kichoro. Kuna S bila O, N bila O. Wengine anasema bila foro, shupavu, hawajibike kama foro, sio foro, nikukuta watu kichoro. Sasa kombe kivuli Yes, rap kama dhehebu, MCs kama wafasi. Wiki wa wasalii na onyesha ni dini safi. Yani imekubalika. Wameni tupo wengi lakini bado sijapata uhakika. Wote tumesadiki au wengine ni fake metumbwa kama mamuki. Manake hamna maana, mna rap na di rap. Mistari imekosa vina, wenye vina haina maana. Na kila mnapokaa mnapenda, mnapenda kutetana na mnapenda ninaogopa sana kwa jinsi ninavyoelewa mwishoni mtatukanana au inawezekana mwishoni mkaja chinjana na wote tuna watu wamekana tuna maana wakili kutafu kwenye bogi shiba tawamu kwa hili ya malumbala mwishoni kafa kibodo ushabiki piga simu sakia mawazo yako ni nani tutamlaumu kama wapita sisi kwa kuendekeza upuzi nani tutune ngozi panuza wa rikodi ama laba nifiona piga wengi wanapenda wapo yabu wapa yopendi wana wana yacha pumbava wabiliki hivi kwa ni lazima tuwepe wana muziki minadhani ingetosha angine baka shabiki wani wangu mtazama masela msijenge upuke tisi ya mwee mtazama tu haya akene sogepe kivuli boro kemee mapaya na usifie mazuri mtazama zamo MC usikope umande okowa sana ya bongo ili uchumi upande mtazama zamo MC usogope kivuli boro kemee mapaya na usifie mazuri mtazama zamo MC usikope umande Professor J. Afande haya turuki MC kumbanito mbana bongo record watu pole kutoka Morogoro mjikasoro bahari bende tafadhali ndugu yangu usinichukie kama kuna makosa baba mimi na wewe tuna tofauti tafadhali watu usinichukie haya mimi na wewe tuna tofauti mama tatizo sijui kurekebisha